dhambi ilikuwa ni gani? Na ilikuwa vile hata kila siku wanakuja, wako na darasa la kusomea kompyuta, na pia tuko na mafundisho ya kuwafundisha jinsi ya kuweza kutumia mtandao ama internet ili kuweza kujinufaisha, kama vile kufanya biashara kwa online, pia kujifundisha neno la Mungu, pia kujifundisha skills zile ambazo mtu anaweza kuwa anataka kufanya. Wasasi tunawahimiza tu, ni vizuri kufuatilia mtoto. Wacha kusema amekuwa mtu mzima au ni yani kumtupia mikono, lakini hebu atajua ametoka hapa amejifundisha nini. Tunakujanga hapa kuendeleza masomo kama ya kompyuta, inatusaidia vizuri. Mimi nimesaidika, najua kushave na kusuka. Hiyo ndio skills ambayo tunafunzwa hapa.